Africa, mara nasikia huko Mombasa. Aha. Mm. Sikuwa South Africa wala sikuwa Mombasa. Okay. Wewe Dar es Salaam ulijificha sehemu gani ambayo? Hakuonekana. Ulikuwa uonekani. Unajua kitu chochote ukikitaka na ukaamua unaweza. Snura niliamua nisionekane na niweza. Kwa muda gani hujaonekana in public? Muda mrefu sana. Mwaka mzima. Unaweza kufika. Kwamba tulikuwa mje mzito umejifungua. Nafikiri hiyo ni kitu kizuri. Mtu atakao jisifia, feel proud kwamba. Hata kwa nini watu walizusha hivyo? Kama ni uzushi. Na kama ni kweli, kwa nini haukubaliani nao? Sio uzushi. Ni kweli. Ila hakuniuliza swali hilo, ndio maana mimi sikumjibu hilo. Jamani, makofi kwa Snura. Ngera. Imara. Wa. So, wa kiume wa kike? Wa kiume. OMG. Ebane, pia shout out kwa my best mate anaitwa Mboni wa Simba. Mm. Na yeye kajifungua mtoto wa kiume, you know mzee? Lini hiyo? Picha ameposti leo kwa itakuwa jana, juzi ama leo. Makofi kwa Mboni. Hongera. Imara. Wow! Hongera sana Snura. So, hicho ndio kilikufanya usitake kuonekana mbele ya watu? Ni kweli, sikutaka kuonekana, lakini kwanza kabisa ninachotaka kusema ni kwamba Watanzania na nje ya Tanzania, watu wote ambao wananisikia, wanisamehe kwa sababu nilidanganya. Lakini kudanganya kwangu haikuwa kwa nia mbaya, nilidanganya kwa nia nzuri tu. Nilitakiwa nidanganye hivyo. Unajua sometimes unatakiwa udanganye ili maisha pia yaende. Mm. Kwa hiyo nililazimika kufanya vile kwa sababu ya maisha yangu. Unajua kila mmoja ana background yake na maisha yake. Kwa hiyo mimi nililazimika nifanye vile. Nilificha. Lakini ukweli ni kwamba sijaenda South, sijaenda Mombasa, sijaenda hata Morogoro. Hapo hapo Bongo Dar es Salaam. Sasa matatu sijaenda. Miezi yote nilikuwa nyumbani kwangu ila nilikuwa naishi ndani. Nikitoka naenda kliniki narudi ndani. Na nikienda kliniki navaa nikabu. Katika watu ambao na samahani nitaongelea hivi, si kwamba naongea kwa sababu wanafanya kazi hapa. Ila nataka nimpe sifa yake kiukweli. Unajua watu wameniandika sana. Wameniandika sana na watu wameongea. Wachane, sana. Wachane mama usiwaache leo ndo siku yako. Sana. Wachane. Ambao walikuwa yani wengine wanaongea vitu mpaka nikisoma hivi mwenyewe nasikitika. Mm. Hafanyi jitihada yoyote ya kukutafuta wala hafanyi jitihada ya kutafuta ukweli. Ndio umbea tu. Kwa mtu ambaye alikuwa anajitahidi kutafuta ukweli kiukweli. Mm. Sudi Brown kiboko. Waya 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 waya. Kwa sababu alinipigia simu mara kwanza wakati nina mimba ya miezi mitatu. Mm. Akaniambia kwamba nina mimba ya miezi mitatu. Alafu akaniambia nilienda hospitali Magomeni siku ya Alhamisi. Alafu nikaenda tena siku ya Ijumaa nikiwa na talha. Jamani kama mtu ambaye alikuwa anatembea nyumba afuni kwangu. Chote alichoongea ilikuwa ni kweli. Yeah, Sudi Brown yule na yule. Yaani mpaka mwenyewe nimejiuliza kajuaje? Kwa sababu nilikuwa siku ya kwanza peke yangu. Siku ya pili niko na talha, nani kamwadisia na nilikuwa nafanya kabu hivi kabisa najificha. Mm. Nikiingia kwa daktari ndo nafunua lakini yote alijua. I say mtu kiboko. Mm, yuko busy na kazi. Lakini lazimika pia kukataa kwa sababu za kimsingi kabisa. Na namshukuru Mwenyezi Mungu nikajifungua salama. Tunijifungua Sinza tu hapo Palestina. Lini hiyo? Tarehe 1, tarehe 2 mwezi wa kwanza, siku ya Panya Road. Yaani tena muda ule ule wa Panya Road, saa 2 usiku. Watu wanakimbilia Panya Road. Kwa una yake hiyo yote umempa dogo letu. Siwezi. Inawezekana, inawezekana kuna yake hiyo. Eh? Siwezi. Kwa hiyo nimejifungua salama namshukuru Mwenyezi Mungu na bado pia nikaa naendelea kuficha kwa sababu mimi mpaka naenda naingia leba nimeingia na nikabu. Mhm. Nimeingia na nikabu, nilipofika leba nikatoa nikabu. Na nilipojifungua, mdogo wangu alikuja akamchukua mtoto. Akaingia naye kwenye gari. Mimi nikaendelea sana na nikabu yangu, nikabeba kikochi changu. Nimejifungua tu kwenye gari. Nimejifungua yani nimeingia kwenye gari narudi nyumbani tayari nishapata. Siku hiyo moja yani hapo hapo au? Sasa niko fresh na tatizo gani niko fiti? Hivi. Afya inaniruhusu. Asante mama. Eh. Jamani. Sasa nilikuwa kwa hiyo nimejifungua pia. Mtoto wangu mpaka sasa hajaanza kuonekana pia. Ndio. Yani kama big brother nimeanza kutoka mimi kwanza. Sema tarehe ya siku alozaliwa na tukio ambalo lilikuwa linaendelea. Atajitokeza tu. Bana HK nakuhitaji kwenye microphone. Kuna swali ambalo nitakuwa niende kwa Snura lakini narudisha kwako sasa. Niambie na wewe. Ah, nyosha mkono mmoja hivi. Kama nakiri ambayo tunaongea hapa ni kweli. Nakiri yote tunayoongea hapa ni kweli. Mimi kama meneja wa Snura. Mimi kama meneja wa Snura. Swali linakuja sasa. Nakusikiza kidogo. Kwa nini unaruhusu wafanya kazi ambao wako chini yako? Waishi kimapenzi
kimapenzi. Sababu unajua kwamba baba wa mtoto anakuwa ni yule yule mfanya kazi mwenzetu yule hao. Manu. Mimi sawa nitaongea ukweli lakini mtoto kama mtoto ana kujua mtoto ni wa nani ni mwanamke. Kwa hiyo hilo swali nitarudisha tena kwake bidada. Ah yule kwanza aongea yeye. Ah yani wewe ulichokosea ulitakuwa kwanza uniulize mimi baba wa mtoto ni nani. Ungeshamjua baba mtoto ndio sasa ungemrudisha huko. Kwa nini umeruhusu hawa wafanyakazi wakawa? Ngoja kwanza. Sababu wa kwanza tayari yuko. Adamu umekosea. Wa kwanza nani? Nini? Nani kwanza wa kwanza? Watoto wangapi wao? Mimi na watoto wawili. Wa kwanza za mtoto wa kwanza. Unamtaka mtoto. Sifa ya kazi mwenzie, yani bosi wao HK. Ah, wa mtoto wa kwanza. Hebu mpe msogeza microphone hiyo. Sasa muone Adamu unavyochanganya. Sio mtoto wa kwanza jamani, Talha sio. Unamzungumzia wewe ni Talha, mtoto wangu wa kiume. Huyo ambaye ofisi moja. Bado sijapata jibu ni nani? Ofisi moja tayari ushaambiwa. Sasa ofisi moja. Nyosheni maelezo basi. Wa kwanza anaitwa nani? Ngoja maelezo tueleza baadaye. Ndio nakuja, ndio nakuja. Ah ngoja kwanza. Ah tuishie kwa Taha. Tuishie kwa Taha. Ah Taha sawa. Bwana wanawake tunawatulia sana macho tunawapendelea nyie. Lakini unajua kama wanawake na sisi tuna mambo makubwa sana eh. Eh? Unajua hilo? Ni kweli. Unajua nafahamu. Kwanza tuwe tumefocus. Acha ni mwivu eh. Ni kweli basi tunaongezea. Tunaomba siku za wanawake ziwe ziongezeke. Wiki nzima hivi. Sawa, tulishia pale kwa bosi wako, mfanyakazi mwenzako. Unajua. Tulishia kwa jina la mtoto wa kwanza. Anaitwa nani? Talha. Talha, ndio. Na mtoto wa pili anaitwa? Taltham. Taltham. Kwa nini Tal? Tal. Yani nimependa kwa hivyo. Kwa watoto wako wote wapanga utaita Tal. Yani nikipata wakike mwingine atakuwa Tarnim. Bwana we. Ila sijafikiria bado Tariki. Tariq ndio. Lazima iwe na ta. Hivyo. Tal kama sasa hivi ni kwamba ni Tal. Nikisema Tal sometimes nasema Tal ni kwamba Taltham, Talha. Wanakuja wote. Yeye Tal wote yani. Nice. So tuje tukakosa time ya kucheza ngoma yako. Ni kweli. Baba wa mtoto wako ni nani? Hiyo ndo swali ulianzia. Kwa nini HK anaruhusu wafanyakazi wewe wapenzi? Swali narudi kwa HK hapo. Wewe meneja, unamsimamia udada. Yule pia wewe ni meneja wake, anapiga mbishe zake kule. Unawaruhusu vipi wanajamiana, wana socialize that much? Lakini si tunafanya kazi tofauti. Ah, sasa siana. Kwa nini yule naimba yule? Hapa Ruge mimi akiona tu na nimemsalimia feti tu. Ni issue. Ruge ataka bisi. Lakini ni tunafanya kazi tofauti. Yaani DJ mimi naimba. Ah. Kumbe ni DJ. Ah, kwa DJ. DJ nani? Anta. Oyo. Tutawaza sana. Sio hapa Dar es Salaam. Morogoro. Ameisha club Morogoro. DJ anataka. Ni kitu kizuri, ni kitu kizuri. Kizuri. Ongera sana. Jamaa yule na Kianta. Eti bana. Kamweni bana. Sasa tusababishe ngoma Snura kwanza au? Sawa, tusikie ngoma mpya ya Snura, then my story kibaya nafuata. Sio ti hapo pilipili ya. Snura akasema yeye sio ni mkamasi, alafu ni mpemba, alafu yani kama kilemba, yani akikaa vibaya unapasi. Anacheza chote. Kweli haihusiani kabisa yani kama mtu labda anafikiria nimemzungumzia Shilole ama nimemchaja yeye mundani hausiki. Ila pale ni hawashi. Shilole. Kibiriti. Titi. Umenielewa vizuri? Nikimaanisha kwamba hawashi, kibiriti sikinawashwa. Pilipili pia sikinawasha. Lakini vyote hawashi. Afu chenga haeleweki. Pambe. Kilemba mshenga yeye anatuma tu. Akicheza chenga si tunapasi. Hapo haeleweki kaninginia kama kamasi. Bwana wewe. Asante. Haya maneno ni mazito sana. Juu huwezi kuyajua ile ukienda deep, ukiachimba utajua panamaanisha kitu gani. Sana. Haina noma. So interview ya Snura unaweza kuicheck kwenye ukurasa wa Clouds FM Radio ambayo ni wa Facebook. We like the page alafu icheck interview jinsi ambavyo imeendelea huko ndani. Snura. Ila ni ngoma nimeandikia. Na nani? Afu niko na ni mtajisikia vizuri nikimtaja aliniandikia ngoma. Sawa. Chili Benz. Chili Benz. Ah, iwezekana. Haya. Chili Benz.
ameniandikia hivi. Basi ushatafuta bifu mpya na Chidi Benz na wakati alikuwa juu kama unaimba na Nay wa Mitego. Kwa nini umeacha Chidi andike afu ushirikiane na Nay wakati naye anatania pua ya Chidi? Hiyo haijalishi, ndio unajua kwamba muziki tunashirikiana, hakuna tatizo. Hivyo vyote vinatokeaga tu, lakini sote ni wamoja. Kochi Dimenza kaniandikia, Nay nimefanya naye. Yaani hivi. Chidi alisikia beat wakati anaandika. Awa shi. Alikuwa anaandika wakati beat pale inapiga, yeye anaandika kisha ananielekeza hapa nataka uimbe hivi na mfatisha yeye hivyo sawa na nielekeza. Plus the melody. Nataka uimbe hivi. Yaani kila kitu, yaani kila nilichokiimba mimi yeye ndo ametengeneza. Ila Nay ametengeneza mwenyewe chorus yake. Asa kila nilichokiimba mimi ni yeye, na idea ya mimi ku rap ni Chidi ndo ametoa hiyo idea, na ngoma yeye ndo ameandika, yani Hawashi imetoka kwake. Snura, thanks for your time. Singa ni tu Hawashi unaweza ka request baadaye labda maana alikuwa alisababisha kwenye jazzi. Umeona eh? So kama una cha mwisho cha kuambia fans wako. Kama labda ungekuwa wewe ni mkungwi, unamshauri kitu gani? Nini? Anajua basi ya mambo. Sawa. Unamshauri kitu gani Nomzi Wanda mfano? Sina cha kumshauri kwa sababu mapenzi hayachagui umri wala kabila. Ni mapenzi yake. Coffee every day. Kuna kuna wengine unajua kama humpigi haoni kama unampenda eh? Yao. Humpigi ndo anahisi kweli mapenzi yako. Unamshauri nini Shilole sasa? Nimshauri nini? Kama bwanake anapenda kupigwa ni ampige tu.